Jamani, nani katoa ndoo yangu bombani pale? Mwenye nyumba. Ah. Hizi dharau. Sikaikuta ndoo kwenye foleni pale. Mwenye bomba kae foleni. Hata kama bwana, sikuna ile tu kuheshimiana. Ah. Aha, jirani. Asubuhi kumekucha. Eh, tunamshukuru Mungu bwana, tumeamka salama. Ila nyie mbona mmekaa foleni hapa? Hapo chooni umegonga? Nimegonga. Mtu atoki. Wewe unajibana bana nini hapo? Choo cha pili sicho hapo ugonge. Nimegonga. Napo atoki. Eh. Shughuli tuna. Wewe gonga basi hicho choo cha kwanza hapo. Unachelewa. Eh, faster bwana. Ah. Kaka, naomba basi akitoka huyu mimi niingie kabla yako. Niko hoi tabani. Na wewe umekamatika kama mimi. Basi sasa wasichelewe sana kutoka, haya maji yakapoa yakawa ya baridi sana. Bora kama hivi yana umoto moto hili. Tuogea fugu fugu. Eh, maana ya baridi sio mchezo. Afkaka, kwani lazima muingie kuoga wawili wewe na shemeji? Yewa nini? Ananisugua. Anakusugua na nini kaka? Na viji sabuni vya magadi. Sasa wenzio tutachelewa mkisha ingia kuoga wawili wawili hivyo. Hivi kaka una sabuni hapo? Mie mwenzako kasabuni kichelema. Utaniazima hako hako niogee. Yani hizi ndo tabu za nyumba za kupanga. Ningekuwa nipo kwangu hapa kwanza ningekuwa nimeshafanya mazoezi kwenye ile mashine ile ya kufanyia mazoezi ya kukimbia ile. Jasho imenitoka kidogo halafu. Mkichoko jitose kwenye cruise in the bathroom. Eh. Hey, sasa hapa tunakaa tunasubiria na watu wenyewe wanaoga, mke na mume, mke na mume. Kaka tunaomba basi uwe mruhusu shemeji aoge peke yake ili aoge haraka haraka. Afu akitoka kuandalie na wewe. Tunaomba muelekeze. Ukitoka kuoga nitenge ya moto moto. Eh, hapo sasa angalau mtu anaingia naoga peke yake chap chap anatoka. Kuliko hivi mnavyoingia wawili, mkiingia wawili lazima mpeane vishawishi. Hapo kutoka ni mpaka mkitupe. Jirani, mbona unamwangalia hilo jicho shemeji? Kwamba asiseme nikaoge mwenyewe. Kwamba unataka mkaoge wote? Jamani, si ndio tumetoka kuliongelea hili sasa hivi. Kaka, hii ni nyumba ya kupanga. Watu tuna haraka, tunataka tuoge, tujiandae haraka haraka twende makazini. Sasa hivi nyie mnaoingia kuoga wawili wawili, mbali na kutupotezea muda, lakini pia sisi tuliopo single mnafikiri tunajisikiaje? Lazima tuone wivu. Wana wivu wao. Lazima tuwe nao. Kwenye wivu wajinyonge leo. Tusishi hivyo jamani. Sio vizuri. Kwenye wivu sijinyonge. Ila wapigwe shoti wafe. Sawa, lakini ndo ujumbe umefika hivyo. Mimi ngoja niingie kuoga. Jamani, nani kaingia tena humu? Mwenye nyumba kaja ndani. Eh? Baba mwenye nyumba. Ah, we mzee. Sisi wenyewe tuna haraka bwana. Mzee. Ah.